Usiku ule mvua haikuacha kunyesha. Ilikuwa kama anga linaomboleza, kama ardhi inapiga kelele ya mwisho. Halima alikuwa kasimama pale sebuleni, akiwa tofauti kabisa na mtoto tuliyelelea kwa miaka 6. Sauti yake ilikuwa nzito, macho yake yamejaa majonzi yasiyo ya miaka yake. Baba, unamkumbuka yule kijana mwenye jicho jeusi kwenye ndoto zako? Ni kivuli chako, na leo amevuka, ameingia. Vipi ameingia? Kwa njia gani? Niliuliza kwa sauti ya kuvunjika. Halima akaonyesha kidole chake kwenye sakafu ya sebuleni, ambako mduara wa damu ulikuwa umechorwa, na si damu ya kawaida. Ilikuwa imeanza kuloa kutoka chini ya sakafu, kama ardhi yenyewe ilikuwa inatema maumivu ya zamani. Hii ni damu ya waliofungwa, waliobaki upande wa pili, akasema. Nilimtazama Saida. Alikuwa amelala sakafuni, hajitambui. Pua yake ilivuja damu taratibu, na kwenye paji la uso wake herufi 3 zilionekana zimechorwa kwa madoa meusi: SDK, Saida Daudi Kelvin. Sauti kutoka chini ya sakafu ikasikika. Ilikuwa sauti yangu, sauti ya kilio chenye ghadhabu. Ulichagua kuondoka, sasa urudi. Umekamilisha kizazi, sasa tukamilishe sadaka. Kabla sijasema neno, Halima alishika mkono wangu. Alinichora alama ya msalaba wa moto kwenye kifua changu. Nikahisi mwili wangu ukianza kuchomwa kutoka ndani. Baba, ni lazima twende pamoja, lakini tuwe kitu kimoja. Maumivu yako yananifuata, lazima uyakumbatie ili yaishe. Kisha akasema maneno ya ajabu kwa lugha isiyo ya kawaida. Upepo mkali ukavuma ndani ya nyumba, sakafu ikapasuka, mlango wa damu ukafunguka, na tukashuka. Tulifika kwenye mahali palipojaa sauti za kilio cha watoto, wanawake, wanaume, roho zilizopotea, zilioachwa pasipo majuto, pasipo msamaha. Hapo ndipo nilimuona kivuli changu, mimi mwenyewe, nikiwa mweusi kama moshi wa moto, macho mekundu, jicho moja jeusi kabisa. Alikuwa akinitazama kwa chuki safi. Uliwahi kunikana, ukajifanya kuwa mtu mpya, lakini bila mimi hukamiliki. Mimi ni hasira zako, majuto yako, hofu zako, mapenzi yako ya uongo. Mimi ni wewe, Kelvin. Nikapiga magoti. Nataka tu mtoto wangu awe huru, Saida pia, wote waishi pasipo kufungwa na mzigo wangu. Haiwezekani, kivuli kikasema. Ili wao waishi, mmoja wenu lazima aungane nani, ndipo mlango wa damu utafungwa milele. Nilimwangalia Halima. Alikuwa akilia kimya kimimu. Aliniambia kwa sauti ndogo, baba, usifanye kama ulivyofanya kwa Halima wa kwanza. Usiniache niteseke kwa mzigo wako. Nilimkumbatia, nikambusu kwenye paji la uso, nikainuka. Ni mimi utakayechukua, kivuli. Lakini kabla hujanichukua, niambie ukweli. Nani alifungua mlango huu mara ya kwanza? Kivuli kikacheka. Baba yako. Ndio alikufundisha jinsi ya kuficha maumivu. Ndio maana kila kizazi kinakumbwa. Hujawahi kuwa huru mpaka leo. Nilinyoosha mikono yangu juu. Halima akasoma tena maneno yale yale ya moto. Mwanga mweupe uliripuka. Kivuli kikalia kwa sauti ya radi. Kikayeyuka taratibu. Roho zilizozunguka zikatulia. Mlango ukafunga. Giza likatoweka. Nilifumbua macho yangu ndani ya chumba cheupe, harufu ya maua ikijaa. Nilikuwa hospitali, lakini sio ya kawaida. Hii ilikuwa ya kimwanga. Kila kitu kiling'aa. Mbele yangu alikuwepo mzee aliyevaa mavazi meupe. Ulivunja mnyororo wa damu, Kelvin. Kizazi chako sasa kiko huru. Ulijitoa na hukurudia makosa ya baba yako. Halima je? Nikauliza. Atakuwa bila mzigo. Atasikia sauti zako kwa njia nzuri tu, kama kumbukumbu ya mshindi. Nilijikuta nikilia, si kwa uchungu, bali kwa mara ya kwanza kwa msamaha. Halima alikuwa anahitimu chuo kikuu. Alisimama jukwaani kutoa hotuba yake, akiwa mwanamke jasiri mwenye mwanga machoni. Alisema, baba yangu alinifundisha kitu muhimu, kwamba kuna maumivu tunayorithi, lakini pia kuna upendo tunaoweza kuupandikiza hata mahali palipojaa giza.
Nilikuwa nimevaa miwani, nikikaa nyuma kabisa kwenye ukumbi, nikitabasamu. Saida alikuwa pembeni yangu, akiwa afya njema, uso wake ukiwa na furaha isiyojua kivuli tena. Nilimshika mkono wake. Tumepitia mengi, lakini tuliwahi kurudi, akajibu kwa tabasamu. Halima alitusalimia kwa mkono. Jua liliangaza kwa mwangaza laini, na kwa mara ya kwanza kabisa sikuhisi kivuli nyuma yangu. Mlango wa damu ulifungwa na mlango wa uzima ulifunguliwa. Usisahau kulike na comment.